dunia hii that Jesus cannot cure. ambaye Yesu Kristo hawezi ponya. No sin in this world Hakuna dhambi katika dunia hii that Jesus cannot forgive. ambaye Yesu Kristo hawezi samehe. He said this. Anasema hivi, He forgives all our sins. ya kwamba ametusamehe dhambi zetu zote And he heals all our diseases. na akatuponya magonjwa yetu yote. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana sifiwe. He heals all our diseases. Ametuponya magonjwa yetu yote And he forgives all our sins. na akatusamehe dhambi zetu zote. I want you to listen to me as I finish up. Nataka unisikize wakati ambapo naenda kutamatisha. Two things. Mambo mawili. He heals our diseases. Ya kwamba aliponya magonjwa yetu. Two things. Mambo ya pili, He heals our diseases. aliponya magonjwa yetu And he forgives our sins. na akatusamehe dhambi zetu. I don't know how many sins are you carrying in your life. Sijui ni dhambi ngapi ambayo umebeba katika maisha But let yako, me tell you, lakini wacha nikwambie, no sin that the Lord Jesus cannot heal. hakuna dhambi ambayo Yesu Kristo hawezi samehe. No disease that Jesus Christ cannot heal. Hakuna ugonjwa ambayo Yesu Kristo hawezi ponya. Every sin, Kila dhambi, the sins of fornication, dhambi ya usharati, the sins of idol worship, dhambi ya kuabudu sanamu, the sins of anger and bitterness, dhambi ya hasira na uchungu, every kind of sin, kila namna ya dhambi, Jesus is able to forgive you. anaweza kukusamea dhambi zako zote. On the same day Jesus died, Siku ambayo Yesu Kristo alikufa, he was crucified among two people. aliweza The people that were on the cross with the Jesus. mtu mmoja ambaye alikuwa karibu na Yesu kwenye msalaba. He told Jesus, Akamwambia Yesu, remember me. akasema, Bwana nikumbuke. And Jesus said, Na Yesu akamwambia I will remember you. ya kwamba Yesu akamwambia, nitakukumbuka. I tell you this day, Nakwambia siku ya leo, I will be with you in paradise. Lord, Bwana sifiwe. this man was a thief. Huyu mtu alikuwa ni mwizi. This man was a robber. Huyu mtu alikuwa mnyang'anyi. But he told Jesus, Lakini akamwambia Yesu, remember me. nikumbuke. And Jesus told him, Na Yesu akamwambia, I tell you today in this day nakwambia siku ya leo na wakati kama huu, that I will be with you in paradise. tutakuwa na wewe paradiso. Let me tell you, those that you are here, you woman, Wacha niwaambie watu ambao mko hapa, you women and men and young people that you are here, ninyi wake waume na watoto ambao mko hapa jioni ya leo, every sin, kila dhambi Jesus forgives it. Yesu anasamehe. But he does not forgive you until you believe on him. Hawezi kukusamea tu hivyo, lazima umwamini kwanza, ndiposa akusamee dhambi zako. And this is why Na ndiposa Jesus died for you. ndiposa Yesu Kristo alikufa kwa sababu yako. And when he died for you, Wakati alikufa kwa sababu yako, he does not force you to believe him. hawezi kukulazimisha kwamba uweze kumwamini. If you have faith Kama una imani and you believe on Jesus, na unamwamini Yesu Kristo, he will forgive you. atakusamehe. And when he forgives you, Na wakati he anakusamehe, will remove every sin over your life. ataondoa dhambi zote katika maisha yako, And he will come to live in you. na atakuja kuingia ndani mwako. And when he will come to live inside you, Wakati atakuja kuingia ndani mwako, he will come to live inside you. atakuja kuingia ndani He mwako, will give you peace and victory. atakupatia amani na ushindi. Hallelujah. Haleluya. Believe on Jesus. Amini Yesu That Kristo every sin will be removed upon your life. na kila dhambi itaondolewa katika maisha yako. Hallelujah. Haleluya. I don't know how much I've been suffering, Sijui ni muda gani umekuwa ukiteseka, but the Holy Spirit of God is going to set you free. lakini Roho Mtakatifu wa Mungu anaenda kukuweka huru. I don't know how much I've been crying, Sijajua ni muda gani umekuwa ukilia, but the Holy Spirit of God is going to wipe tears out of your eyes. lakini Roho Mtakatifu wa Mungu anaenda kukupanguza machozi If jioni ya you leo. desire to believe on Jesus today, Kama utaamua kumwamini Yesu Kristo jioni ya this leo, day is a day of your freedom. hii ni siku ya ukombozi wako. This day is a day of your healing. Hii
Hii ni siku ya uponyaji wako. Today is the day of your great miracle in your life. Hii ni siku ya muujiza mkubwa katika maisha yako. Can you ask you to stand on your feet? Simameni juu kwa miguu yenu katika jina la Yesu. Glory, glory. Utukufu kwa Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. I prayed with her last night with a crippled child. Ako wapi yule mama ambaye tuliomba naye jana akiwa na mtoto ambaye ni kiwete? Jesus, are you there? Let's raise your hands. All right, you are there. Glory to God. Uko pale. Utukufu kwa Mungu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. I want to pray with people right now. Tunataka kuomba na watu jioni ya leo. Let me tell you. Wacha niwaambie. I told people that came in revival meeting last night. Tuliambia watu ambao walikuja katika mkutano wa uvivio usiku. I told you many things Jesus have done in my life. Wakaweza kuambia habari zake ambazo Mungu ametenda katika maisha yake. Mimi Yesu siku ya leo is going to set you free. Ataenda kukuweka huru. Cancer will go. Magonjwa ya saratani yataenda. HIV will go. Virusi vya ukimwi vitaenda. Every disease of sugar, typhoid in the body will go. Magonjwa ya kisukari na magonjwa ya homa ya tumbo yataenda. If you believe on Jesus, kama utamwamini Yesu Kristo, this day you will receive a miracle. Siku ya leo utaenda kupata muujiza. I don't know how much you are thirsty for God. Sijui uko na njaa na kiu namna gani na Mungu. But today, lakini siku ya leo, I see the hand of God coming in power over your life. Ninaona mkono wa Mungu ukishuka na nguvu kwa maisha yako. Last night God told me many things about the people of here. Usiku wa jana Bwana alikuwa akinena mambo mengi kuhusu watu wa hapa. I'm telling people to come and receive Jesus. Wakati wanawaambia watu wakuje wampokee Yesu Kristo, and people are refusing. Watu wengi wanakataa. But let me tell you. Lakini wacha tukwambie, in the last night, usiku wa jana, God told me a lot of things about the people of here. Kuna mambo mengi ambayo Bwana aliweza kuzungumza kuhusu watu wa hapa. There are people suffering. Kuna watu wanateseka. They don't sleep. Hawalali. They have got war and chaos in their marriage. Kuna vita na mchafuko katika ndoa zao. There are people here. Kuna watu hapa. They are sick in the night times. Wanagonjeka usiku kucha. But in the morning they are fine. This is caused by the devil. Haya ni magonjwa ambayo yanaletwa na shetani. There are many demons in this village. Kuna mapepo mengi sana katika mji huu. There are many demons. Kuna mapepo mengi sana katika mji huu. And it only people that believe on Jesus. Watu wale ambao wataenda kumwamini Yesu Kristo, these are the only people that will receive freedom and they will win these demons. Ndio watu ambao wataenda kutembea wakiwa huru na wataweza kushinda nguvu za shetani. Let me ask you a question. Wacha nikuulize swali jioni ya leo. Have you asked yourself, na wenu binti zenu with age 16 na miaka 16, when they are age 16 and 17, wakati wako na miaka 16 na 17, most of them they are pregnant. Wengi wao wako na mimba. Have you ever asked yourself why? Kwani mmeweza kujiuliza hilo swali? I don't live here. Hatuishi mahali hapa. I'm telling you what God told me last night. Tunayasema yale mambo ambayo Mungu alikuwa akizungumzia jana. Find out. Tafuteni sana and you'll know. Na mtaona. God told me age 16 and age 17. Miaka 16 na miaka 17. Most of your daughters here, wasichana wengi wa mahali hapa, they become women. Wote wanakuwa wa mama. They have children. Wako na watoto. Have you asked yourself why? Kwa nini hamjajiuliza hilo swali? Have you ever asked yourself? Kwa nini mtajiuliza hilo swali? That many people here, watu wengi hapa, they are drunkard. Ni walevi. And have you ever asked yourself why? Na mmewahi kujiuliza ni kwa nini? Many people that have jobs here, watu wengi ambao wako na kazi mahali hapa, they that are well people, wale watu yani wamejitosheleza, the people that are working, people that you trust, watu ambao mnawadhamini, watu ambao wanafanya kazi, they look like foolish people. Wanaonekana kama watu ambao hawana umuhimu. Teachers but very confused. Walimu lakini kama wamechanganyikiwa. Drunkard.
ni walevi. Have you ever asked yourself why you have soldiers here but they're like confused people? Wako mpaka maaskari lakini wako ni kama watu ambao wamechanganyikiwa. You have your young men here. Yani vijana wadogo mahali hapa. But the way they behave, vile wanafanya, they live like demons. Katika vita, They causing trouble here and there.